Hii ni sauti ya matumaini kwa watu wote inayokujia kupitia Radio ya Adventista Ulimwenguni, AWR. Kutoka kila kona ya dunia tusikia vita, njaa, maafa. Hivi huashiria marejeo ya Mwokozi. Piga panda ewe mlinzi, Yesu yuaja tena. Ni kwa mara nyingine tena unaendelea kutegea sikio idhaa Kiswahili inayopatikana katika masafa mafupi ya mita bendi 19, lakini katika tovuti ya www.awr.org. Karibu tena katika mfululizo wa mahubiri yetu yenye neno kusema kwamba heri asikiaye neno la Mungu. Ni mahubiri ambayo yanaendeshwa na kanisa la Adventista Sabato Kifuru kutoka jijini Dar es Salaam, wakishirikiana na mchungaji Christopher Ungani. Na watufungulia matangazo kwa mdau tena ni kwaya nzuri hii hapa ya Nyegezi, wanakuja na wimbo unasema kwamba tutamuona Yesu. Nyegezi SD Choir. Tutamuona Yesu akirejea toka mbinguni kuchukua wate. Asante sana Nyegezi SD Choir, Mungu aweze kubariki. Moja kwa moja ipendo karibisha katika somo la siku ya leo tena. Somo hili nasema kwamba kuja kwa Yesu mara ya pili. Na hapa tena ni mfululizo wa somo la siku ya jana ambao uliweza kusikiliza kuja kwa Yesu mara ya pili. Hii ni katika sehemu ya pili. Watu wanaweza kuwa na mawazo tofauti juu ya namna Yesu atakavyokuja, lakini nikueleze ipo namna moja inayofunuliwa na Biblia. Yesu atakuja kama mfalme. Ndiyo rafiki unayenisikiliza, mfalme Yesu anakuja upesi, na kuja kwake ndiyo kutakuwa ufumbuzi wa matatizo magumu tunayoyakabili katika sayari ya dunia. Kuja kwake litakuwa ndilo tumaini ambalo Wakristo wa zama zote walikuwa wakilisubiria. Itakuwa ni ufumbuzi wa taabu na shida ambazo kwa miaka nenda rudi wanadamu wamekuwa wakipambana nazo katika maisha ya hapa duniani. Utakuwa wakati bora kuliko wakati wote tulioshuhudia katika maisha haya. Ninakumbuka yale maneno kwamba good days are coming, na somo letu linasema siku njema inakuja. Tumaini linakuja kwa Yesu liliwatia moyo wa Kristo wa awali pamoja na mitume katika saa ngumu za kujaribiwa kwao. Wakati mtume Paulo alipokuwa mfungwa katika gereza lenye giza na unyevunyevu,
alipokuwa akimsubiri muuaji aje kumkata kichwa, aliandika maneno haya katika kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 13. Biblia inasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na mwokozi wetu. Paulo aliandika barua hii ya kutia moyo kwa Tito, aliyekuwa mwanawe wa kweli katika imani. Alikuwa anamkumbusha Tito juu ya kuja kwa Kristo Yesu Bwana wetu katika utukufu na fahari kuu. Ikiwa unaona kwamba maisha yako yana usiku wenye giza la mambo ya kukatisha tamaa, tazama juu na kukumbuka lile tumaini lenye baraka, kuja kwa mara ya pili kwa Kristo hapa duniani. Tumaini hilo litanyoosha mambo. Tukiliangalia tumaini hilo, mambo yetu yatabadilika, hayatabaki kuwa vile vile. Nikukumbushe mpendwa msikilizaji, tukio linenwalo zaidi katika Agano Jipya ni tukio la kuja kwa mara ya pili kwa Kristo hapa duniani. Karibu katika kila fungu la Biblia. Katika mafungu 25 utakayosoma, lipo fungu moja ambalo linasema juu ya tukio la kuja kwa Yesu mara ya pili. Karibu kila fungu katika mafungu 25 linalo jambo la kusema juu ya tukio la kuja kwa Yesu mara ya pili. Kristo alinena juu ya tukio hilo kubwa kuliko masomo mengine ambayo amewahi kuyatoa katika maneno aliyoyasema Mwokozi na Bwana wetu Yesu Kristo. Tunatazama katika Biblia ili kuona kwa kina juu ya somo hili muhimu. Yapo mafungu mawili nikukumbushe katika Biblia, hasa Agano Jipya, ambayo ninadhani kila anayeamini Biblia anapaswa kuyajua. Fungu la kwanza ninaamini ni lile linalotoka katika Yohana 3 mstari wa 16 ambalo linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Fungu la pili ni ahadi nzuri ya Yesu aliyoitoa muda mfupi kabla ya kusulubishwa kwake na kupaa. Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa tatu, Biblia inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Fungu hili limekuwa kama nyota ya matumaini kwa Wakristo wa zama zote. Wakati wowote wanapokuwa katika hali ya kukata tamaa na matatizo au mauti vinapowatisha wafuasi wa Kristo, fungu hili limekuwa ni nyota ya tumaini, fungu linalozungumzia ahadi ya kurudi kwake tena hapa duniani. Limewaletea tumaini na uwezo wa kuvumilia. Wafuasi wa Yesu daima wametazamia kwa shauku utimilifu wa ahadi hii. Ni maneno yaliyotia moyo wa Kristo walipokabiliana uso kwa uso na kifo. Paulo mwenyewe alipokuwa mbele ya askari aliyekuja kumnyonga, alinena maneno haya ya matumaini. Katika Timotheo wa 2 sura ya 4 mstari wa 7 na 8, Paulo anaandika maneno haya. Anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile. Wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Timotheo wa 2 sura ya 4 mstari wa 7 na 8, Paulo aliweza kuukabili upanga wa muuaji kwa ujasiri kabisa siku ile ya hatima yake, kwa sababu alikuwa na imani katika ahadi ya kurejea kwa Kristo. Na Wakristo wengine wote waliokuwa majasiri katika imani walipokabiliana na hali hii, fungu la kuja kwa Yesu mara ya pili kama tumaini lenye baraka, ahadi ya Yesu kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, liliendelea kuatia nguvu na kusimama imara kuitetea imani yao mbele ya mauti. Rafiki msikilizaji, Yesu atarejea. Na nikuambie hivi, ahadi ya Yesu kwa wanafunzi wake inatuhusu sisi sote. Yesu atakuja. Wakati wanafunzi walipouliza ni zipi dalili za kuja kwake na za mwisho wa dunia, Yesu alieleza kwa kina mlolongo wa matukio yatakayochukua nafasi kabla ya kuja kwake. Hebu tusome Mathayo sura ya 24 mstari wa 4 na 5. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Katika fungu la 24 katika sura hiyo hiyo, Yesu anafafanua swala hili. Anasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Kama hatujui kutofautisha jinsi ya kutambua kilicho bandia, twaweza kujiunga na mlagai tukizani yeye ni Kristo. Na Yesu ametoa onyo kwamba angalieni mtu asiwadanganye. Ameanza kwa kueleza
tahadhari kwamba angalieni mtu asiwadanganye. Na anasema watatokea makristo uongo na manabii uongo, nao wataitoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Ni wazi kuwa alikuwa akizungumzia juu ya uigizaji wa ajabu wa nafsi fulani uliopangwa vema na kwa ustadi na kutekelezwa kiasi kwamba karibu dunia nzima itadanganyika. Wewe ni shahidi hivi leo, unaona hawa walagai, hawa wasanii, hawa matapeli wanatenda miujiza, wanaponya magonjwa na kutoa vielelezo vinavyozidi akili za binadamu kuelewa ili kuunga mkono madai yao. Katika luninga unaona, katika mikutano ya kidini unaona, wewe ni shahidi ya mambo yanayotokea katika kile Yesu alichokisema. Mwovu watawatumia makristo uongo na manabii wa uongo ili kujaribu kuchanganya watu juu ya kuja mara ya pili kwa Yesu. Habari njema ni kwamba Biblia inawabainisha katika Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 13 na 14. Biblia inasema maana hao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza kuwa mitume wa Kristo. Wala si ajabu maana hata shetani mwenyewe hujigeuza kuwa mfano wa malaika wa nuru. Angalia, hao ni mitume wa uongo. Elewa hili, Biblia linaeleza hao ni mitume wa uongo, na ni lazima ujue wewe kama mfuasi unayeamini maandiko ya Mungu, Biblia inasema wapo watu ambao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza kuwa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, isikushangaze, maana hata shetani mwenyewe hujigeuza kuwa mfano wa malaika wa nuru. Shetani yeye ni bingwa wa kufanya mambo hayo, bingwa wa kujigeuza. Na si rahisi basi, si vigumu basi kwamba hata wale walio wafuasi wake, wale ambao ni vibaraka wake, kufanya hivyo hivyo kwa hila. Mwovu shetani atadiriki kujibadilisha mwenyewe na kufanya onyesho bandia la kuja kwa Yesu. Kila mara yupo anayeibuka mahali fulani akidai kuwa ni Kristo. Katika sehemu mbalimbali duniani tumesikia watu ambao wamejiita kwamba ni Kristo na kupata wafuasi wengi. Wanaweza kuvaa mavazi kama yale watu ambao wanafikiri kwamba Yesu aliyavaa. Wananena kwa sauti ya wema na sauti tamu, wananukuu mafungu kwa wingi, wanaonekana kuwa na hekima sana. Baadhi yao wana wafuasi wengi sana, lakini ukiangalia tu kwa jicho hilo unaweza kukosea. Lakini hakuna kati ya watu hawa aliye Kristo. Naweza kukwambia hilo kwa uhakika kabisa, jiazari rafiki yangu unayenisikiliza. Mtu wa namna hiyo anaweza onekana kama ambavyo ungemtegemea Yesu aonekane. Anaweza nena kama jinsi ambavyo ungetegemea Yesu anene. Anaweza aponye watu na kufanya ishara kubwa na maajabu. Lakini kama hafiti katika viwango ambavyo Biblia imevitaja, kama yupo nje wa mstari, nje ya mstari ambao Biblia imeutaja, huyo ni nabii wa uongo, huyo ni Kristo bandia. Sasa utajuaje kuwa hizo ni kazi za shetani? Kuna mwongozo mmoja tu ulio salama usaidiao kutambua kama mhusika ndiye kweli ama ni mlagai. Mwongozo huo ni Biblia. Mwongozo pekee utakaoweza kukufanya ubaki salama katika imani ni mwongozo wa neno la Mungu ambao ni Biblia. Sio kile asemacho mhubiri wako, sio kile asemacho mchungaji wako, ni kile ambacho Biblia inasema. Sio kile anachosema mzazi wako, ni kile ambacho Biblia inasema. Hicho tu ndicho kitakacho kufanya ubaki kuwa salama. Hebu tuangalie dalili chache au vielelezo vilivyo pekee viusuvyo kuja kwa Kristo mara ya pili ili tusije tukadanganywa. Jambo la kwanza, kuja kwa Kristo mara ya pili ni kuja kuliko dhahiri. Ni tukio la wazi. Biblia inasema katika Mathayo 24 mstari wa 27. Maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adam. Na ndivyo tusomavyo pia katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 7. Tunasoma, tazama yuaje na mawingu na kila jicho litamuona. Biblia inaeleza ubayana, udhahiri wa kuja kwa Yesu. Alitakuwa tukio la kificho. Walagai wanaweza kutokea hapa na pale, akaonekana Vingunguti, akaonekana Gongo la Mboto, akaonekana Morogoro, lakini hakuna hata mmoja kati yao awezaye kuja katika mawingu ya mbinguni, kwa maana kwa namna ambayo kila jicho litamuona
yeye ajaye kama alivyoahidi, yani Yesu Kristo. Hao wengine wanaweza kutokea mahali fulani tu na wasiweze kuonekana kila mahali katika ulimwengu huu. Baada ya Yesu kumaliza kazi yake hapa duniani, alipokuwa tayari kupaa kwenda mbinguni, aliwachukua wafuasi wake wa karibu hadi katika mlima wa Mizeituni. Alizungumza na kuagana nao. Baadaye kwa ghafla akachukuliwa kwenda mbinguni. Tusome katika Biblia tuone nini kilitokea katika Matendo sura ya kwanza mstari wa 9 hadi 11. Biblia inasema, akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Malaika wawili kutoka kwa Mungu walikuwa wamekuja kuhakikishia wanafunzi ya kwamba ile ahadi aliyoitoa Yesu katika Luka 21 mstari wa 17 ingetimia. Yesu alikuwa amesema wazi wazi kile ambacho wangekiona. Katika hiyo Luka 21 mstari wa 27 Biblia inasema hivi: alafu watamwona mwana wa Adamu akija katika wingu mwenye nguvu na utukufu mwingi. Hakuna atakaye hitajika kukutaarifu wakati Yesu akija. Utamwona akija mawinguni. Lakini zipo ishara zingine ambazo mwovu hawezi kuziiga. Kristo hatatokea tu ghafla mahali fulani, porini, shimoni, ardhini au jangwani, au toka kwa chombo fulani kitokacho angani. Ujio wake utakuwa dhahiri kwa wote watakaokuwa hai duniani. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba ujio wake utakuwa dhahiri, utakuwa wazi wazi, tutamuona. Yesu hatakuja kwa kificho. Lakini hapo matukio zaidi ya usionayo, ya usionayo na kuja kwake Yesu. Jambo la pili, Yesu hatakuja tena peke yake. Litakuwa ni tukio la utukufu. Yesu alisema katika Mathayo sura 25 mstari wa 31, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Yesu atakuja na jeshi kubwa la malaika wa mbinguni. Safari yake itasindikizwa na hawa viumbe watakatifu, malaika wa Mungu. Hata kuja peke yake. Jambo la tatu, kutakuwa kuja kwenye kusikika kwa mshindo. Litakuwa ni tukio la kusikika. Tutaona kwa macho, lakini pia tutasikia. Na watakatifu waliokufa watafufuliwa toka kwa wafu. Biblia inazungumza katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Biblia inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Hebu angalia, kuja kwa Kristo hakutakuwa tu kuonekana dhahiri, bali pia kutasikika. Kila mmoja atasikia. Mwito wa Mungu kupitia tarumbeta ya malaika mkuu utapenya kiasi kwamba wafu waliokufa katika Kristo watasikia sauti hiyo wakiwa katika makaburi yao. Hebu piga picha furaha itakayokuwepo wakati makaburi yatakapofunguka na familia zilizotengana zitakapoungana tena. Je, unaona jinsi itakavyokuwa vigumu kwa shetani kuiga kwa uhalisia kuja kwa Kristo? Itakuwa ni mambo yanayohitaji uwezo mkubwa wa kimbingu ili yafanyike. Hivyo shetani atakosea, kutakuwa na mapungufu kama shetani ataigiza kuja kwa Yesu mara ya pili. Litakuwa ni tukio dhahiri, kila jicho litamuona. Litakuwa ni tukio la utukufu, wataambatana na malaika wa mbinguni. Lakini pia litakuwa tukio la kusikika. Kuna habari nzuri zaidi. Hebu ona kinachotokea kwa wenye haki walio hai wakati Kristo ajapo mara ya pili. Biblia inasema, kisha sisi tulio hai, tulio salia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Wafuasi waaminifu wa Yesu watanyakuliwa pamoja na walio hai, watakatifu waliofufuliwa, ili kumlaki Bwana hewani. Litakuwa unganiko la furaha kiasi gani wakati wale watakatifu waliodumu kuwa waaminifu wakati Yesu anapokuja, na wale watakatifu waliokufa wakalala katika makaburi yao, na Yesu kupitia sauti ya malaika mkuu na parapanda
kufufukua amsha kutoka katika makaburi yao, wataunganika tena ili waweze kumlaki Bwana hewani. Litakuwa ni unganiko la aina yake. Atakapokuja Bwana, mambo hayatakuwa rahisi. Hiki ndicho Yesu anachokisema kitatokea kwa wale wasiokuwa tayari kwa ajili ya siku ile ya kuja kwake. Wanapotea hali wakijua ni picha ya huzuni kiasi gani. Wakati ukweli umewekwa wazi, bado watu wanachagua kupotea. Rafiki, siku ile itakuwa siku ya kweli. Haitakuwa kama kuamka kutoka usingizini na kukuta kwamba ilikuwa ni ndoto tu. Litakuwa ni jambo halisi. Hakuna jambo lililo muhimu duniani zaidi ya kuwa tayari kumlaki Yesu atakapokuja. Hazina za dunia tunazozithamini mno ni dhaifu sana. Kwa mshindo wa tetemeko moja tu la ujio wa Bwana, vyote vitakwisha na kupotea. Na hata katika matukio tu majanga ya kawaida, tunaona namna ambavyo vitu ambavyo watu wamewekeza katika miaka yao mingi vinaweza kupotea kwa usiku moja au kwa dakika moja. Biblia inatoa ushauri huu kwa wafuasi wa Kristo, Luka 21:36. Basi kesheni, ombeni, basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Usalama ni kukesha, usalama ni kuomba. Yesu anakuja tena. Hebu tufanye mapitio ya haraka ya yale ambayo Biblia inayafunua kuhusiana na kuja kwa Yesu mara ya pili. Yafuatayo yanafunuliwa. Manabii wa uongo na Makristo watajaribu kudanganya kila mtu. Mwovu atatokea kama malaika wa nuru. 2. Jambo la 3, kuja kwa mara ya pili hakutakuwa kwa silisili. 4. Kila jicho litamuona Yesu akija. 5. Malaika watakatifu wote watakuja pamoja na Yesu. 6. Atakuja na sauti ya parapanda. 7. Atakuja na sauti ya malaika mkuu. 8. Wenye haki waliokufa watafufuliwa. 9. Wenye haki watakao kutwa hai watabadilishwa bila kuonja mauti. 10. Wenye haki wote watapewa kutokufa. 11. Wasiomcha Mungu wote duniani wataomboleza watakapomuona Yesu. 12. Tetemeko kuu litaiangamiza dunia. 13. Waliopotea wote watauawa. Yesu anakuja na ujio wake ni tukio kubwa linalomaliza, linalotoa hatima, linaloamua miisho ya wanadamu waliokaa duniani humu namna itakavyokuwa. Hata hivyo, ni vigumu namna ya kueleza au kuchora picha hii ya namna Yesu atakavyokuja. Ninapenda kueleza tu kidogo namna Yesu atakavyokuja, hili tukio litakavyokuwa. Katika wakati ambapo hakuna atakayetarajia, Yesu atarejea. Sauti ya Mungu kama mvumo wa radi itaenea duniani kote ikitangaza siku na saa ya kuja kwake mwana wake. Mbingu zitakunjwa kama karatasi, nchi zitatetemeka mbele zake, na kila mlima na kisiwa vitasogezwa toka mahali pake. Mara kutatokea upande wa mashariki wingu dogo jeusi kama nusu ya mkono wa mtu. Lile wingu likaribiapo karibu zaidi na dunia, litang'aa zaidi na zaidi, na litaonekana na utukufu mwingi hadi litakapokuwa wingu kubwa likiwa na upinde kama wa mvua juu yake. Hali wakiwa kimya, watu wa Mungu watatazama ili tukio na kudua. Litakuwa tukio la mshangao. Anga likiwa limejazwa na sura zenye kung'aa kwa nuru, 10,000 mara 10,000, na maelfu ya maelfu wa malaika wakimzunguka Yesu akiwa kwenye kiti chake cha enzi. Uzuri wake wote utazifunika mbingu, na watakapokaribia karibu zaidi na dunia, kila jicho litamuona mfalme anayekuja. Hakutakuwa na taji ya miiba juu ya kichwa chake kitakatifu, lakini juu ya kichwa chake kutakuwa na taji ya utukufu. Itakuwa imetulia katika kipaji chake kitakatifu, na katika vazi lake na katika paja lake patakuwa pameandikwa jina hili: mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Na wafalme wa dunia na watu wakuu na matajiri na mabaharia wakuu na wakuu kati ya watu na kila mtumwa na kila aliye huru watailia miamba na milima iwaangukie ili wafiche mbali na uso wa mwana kondoo. Watakatifu walio hai watabadilishwa kwa sekunde moja, kufumba na kufumbua. Sauti ya Mungu itakaposikika watatukuzwa. Sasa watavishwa kutokufa, na pamoja na watakatifu waliofufuliwa watanyakuliwa juu kumlaki Bwana wao hewani. Malaika watakusanya watakatifu wake toka pande nne za dunia, toka mwisho mmoja wa mbingu hadi mwingine.
Watoto wadogo watabebwa na malaika watakatifu na kupelekwa hadi katika mikono ya wazazi wao. Watapelekwa katika mikono ya mama zao. Marafiki waliotengana kwa muda mrefu kwa sababu ya mauti wataungana wasiachane tena. Na huku wakiimba nyimbo za furaha watapaa juu kwa pamoja kwenda katika jiji la Mungu. Na watakapokuwa wanapaa kwenda mbinguni, msafara mkubwa wa malaika utapaza sauti, mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi. Na waliokombolewa watashangilia haleluya watakapokuwa wanasonga kuelekea jiji takatifu. Kabla ya kuliingia jiji takatifu, Mwokozi atawapatia wafuasi wake vielelezo vya ushindi kwa kuwavisha nembo zenye hadhi ya ufalme wao. Umati wote ulio mkubwa waliokombolewa, kila jicho linatazama utukufu wake ambaye sura yake iliharibiwa kuliko mtu yote na umbo lake zaidi ya watu, zaidi ya wana wa watu. Juu ya vichwa vya washindi, Yesu mwenyewe kwa mkono wake wa kuume ataweka taji ya utukufu. Kila mmoja atavikwa taji yenye jina lake, jina jipya na maandishi utakatifu kwa Bwana. Furaha isiyoelezeka itajaza kila moyo na kila sauti itainuliwa kwa ajili ya sifa na shukurani. Mbele za umati huu uliobadilishwa ni jiji takatifu. Yesu atafungua wazi malango ya lulu na mataifa ambayo yameshika amri na kuwa na subira ya Yesu yataingia. Pale watashuhudia paradiso ya Mungu, nyumba ya Adam kabla hajatenda dhambi. Kisha ile sauti iliyo tamu kuliko muziki wote uliopata kuingia masikioni mwa masikio yetu. Sauti iliyo tamu kuliko muziki wote uliopata ingia masikioni mwasikio linalokufa itasikika ikisema, pambano kuu limekwisha, dhambi na mzambi havibo tena. Njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urifini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Tukio hili litakuwa tukio